ya NDC ambayo inaiweka kuhakikisha kwamba hali ya hewa ama mabadiliko ya tabia nchi yanaweza kudhibitiwa. Je, kule katika msitu wa Mau, wale ambao wamekuwa wakiishi kule waliathirika vipi na mikakati hii ya serikali? Bwana John Lobolo, umeishi katika msitu wa Mau kwa miaka mingapi labda? Nimeishi tangu nisaliwa, mpaka sasa ambao mimi nina umri wa miaka 70. Na kwa vile nimekaa kwa miaka hiyo yote, hii msituni ilikuwa ni msitu ya maana, ilikuwa ikisafirisha Mau katika bahari ambao zinazunguka Nakuru, Naivasha, Elementaita na kuendelea mpaka Lake Baringo. Na juzi tu ndio tulishuhudia shida ambao imekuja na ikakabili katika hii msitu ya Mau, ambapo mpaka wakati hii si Mau ile tulikuwa tukielewa. Shida imetukumba na imetukumba kwa njia mingi. Asali ambao tulikuwa tukipata katika hii msituni sasa asiko tena, kwa sababu ya uharibifu wa msitu. Ukataji imekuwa mingi na uharibifu imekithiri, mpaka imecause conflict katika jamii tatu ambao wanaishi sehemu hiyo ya Mau. Mikakati inahitajika ili kuweza kukabiliana na hiyo shida, hasa katika utamaduni na kiasili ya jamii, kwa sababu sisi tunaelewa msituni unalindwa na miti ya kiasili, msituni unalindwa kwa kuchungwa, msituni inataka ulinzi mkali kabisa. Na mpaka saa hii sisi tulishuhudia hiyo shida ya msitu kuanzia 1995 na kuendelea mpaka wa sasa. Ile msitu ambao tulikuwa tukijivunia mpaka saa hii ni kama imekatwa miti yote. Unaweza kutazama mtu ukiwa mbali, ambapo haungeweza kuona mtu wakati ule. Hii msituni imelea jamii ya Okiek kwa njia mbalimbali, imelea kwa asali, imelea kwa matunda ya misitu, imelea hata na nyama ambao tulikuwa tukiwinda. Na kama jamii tulikuwa tumegawa hii msitu kwa mkoo, kila mkoo. Bwana Lobolo, sijui kama unanisikia, nataka ni kuulize swali kwa sababu kuna maswala unayazungumzia hapo nyuma. Umesema kwamba kumetokea utata baina ya jamii kutokana na ukataji wa miti. Hao wenye kukata miti ni kina nani haswa? Ni jamii ya Ogie kama ni watu wengine ambao hata hawaishi ndani ya Mau? Kwa sehemu nyingine, jamii ambao waliletwa wamekuwa wakiingia hiyo Mau na kusababisha msosano, na hata sisi tukashiriki katika hiyo kwa kujitetea, lakini serikali imechukua jukumu na hata kusimamisha hiyo vita, lakini sio jamii Okiek wala si Masai. Sehemu hii tuko na jamii tatu, na hata Wakikuyu kwa nyanda ya chini kabisa. Na hii msituni tumekuwa tukichunguza, tukilinda na kuwepo kwa mikakati ya kutochoma misitu na tukaweka mikakati ya kulinda kikamilifu. Hapo awali nimezungumzia kila ukoo alikuwa na msitu, na hiyo msitu kila jamii alikuwa na walinzi. Na tulifanya hiyo mpaka juzi tu 1995, wakati serikali ilideploy watu na wakapewa mashamba pale. Hii jamaa hawajui chochote kuhusu msitu, ni kukata na kuusa kama kuni, kuusa kama makaa, kuusa kama fikindi. Na hii imeathiri hii msituni mpaka saa hii maji imepungua kabisa.
hasa ile maji ile mtu alikuwa mkuu ambao ilikuwa ikiteremusha maji kutoka hii msitu ya Mao asiko tena imekuwa seasonal. Naam, Bwana Lobolo? Yes. Bwana Lobolo, naomba nikukatize kidogo. Umezungumzia masuala muhimu sana ya uhifadhi wa mazingira na mambo ambayo yanaendelea sasa hivi kwenye msitu wa Mao ambao yanapelekea kukatwa kwa miti na vile vile kuchomwa kwa makaa, zote hizo zikiwa ni shughuli ambazo zinaharibu mazingira. Nyinyi kama jamii ya Ogiek, tukianza kwamba jina Ogiek linamaanisha watunzaji wa miti na vile vile wanyamapori, mmekuwa mkiishi kwenye msitu wa Mao kwa miaka mingi sana, kwa miongo kadhaa sasa, na wale wageni ambao unasema walikuja sasa hivi na kupelekea kuharibika kwa mazingira, umesukuma zaidi hatua ya serikali kuweza kufurusha watu kwenye msitu ule katika juhudi za kuweza kuhifadhi mazingira. Nyinyi kama jamii ya Ogiek ambao mmekuwa mkiishi kwenye msitu ule kabla ya uchafuzi huu wa mazingira kutokea, mnahisi vipi katika hatua ya serikali kufurusha watu ili kuweza kulinda mazingira? Sana kwa hiyo sisi kama jamii ya Ogiek tumekuwa tukichunga na hata saa hii tuko na bidii, maana tumeweka mikakati na hata tukaona kwa ajili youth ambao inasimamia hiyo misitu. Lakini leo kwa hayo yote imekuwa ni shida kwa sababu ya wanasiasa ambao wanasema kwamba jamii inalenga kusuisha sita, jamii inalenga kusuluhisha watu, lakini hiyo si lengo. Lengo ni kwamba ni kulinda msitu. Na tukisema hayo yote, tumejaribu hata kusima makaa wakati mwingine, tumekuwa tukisima hata wakati minister ama cabinet secretary anafika, na tuko na ushahidi ya kutosha. Kwa hivyo kama jamii okay, sisi tulikuwa nafaidika kwa hiyo msitu kwa njia mbili, na tunahitaji pia ili kuilinda hii msituni kwa sababu sisi ni flora and fauna ya misitu, yani indigenous community. Na indigenous community ni watu ambao matumishi yao inapatikana katika hii misitu ya Mao. Naam, asante kidogo nikukatize Bwana Lobolo, naomba nikukatize kidogo kwa sababu pia tunaye kwenye njia ya simu Joseph Towet ambaye ni msemaji wa baraza la kushughulikia maslahi ya jamii ya Ogiek. Joseph, kama unanipata vizuri, tunazungumzia swala la kuhifadhi misitu ili tuweze kuhifadhi mazingira na kuweza vile vile kupigana na athari za mabadiliko ya tabia nchi. Nyinyi kama jamii ya Ogiek na wewe kama msemaji, mmeishi kwenye msitu wa Mao kwa miaka mingi sana, na hatua za serikali kuweza kusafisha mazingira ama kuweza kuyalinda mazingira ni kutoa shughuli ambazo zinaweza kuharibu mazingira, ikiwemo kutoa watu ambao wanaishi kwenye msitu ule ambao wanaendeleza shughuli zile, na nyinyi mmeathirika. Wewe kama msemaji wa jamii ile, una lipi la kusema? Asante sana. Jambo la kwanza ni kwamba kazi ya kutunza mazingira ni la kila binadamu aliye hai, ambaye ana mtazamo ya siku za usoni na ambaye anasikia uchungu mambo yanapoenda mrama. Serikali inapokuja kufurusha watu kule Mao, inatakana kujua kwamba serikali ndio ilileta watu kwenye kule Mao. Walalamishi wakuu ni jamii ya Ogiek ambao wameenda kotini na wameshinda serikali mara mbili. Serikali imeamrishwa kutekeleza maamuzi ya koti ambayo ni kutoa makao kwa Ogiek, kuhakikisha mazingira yametunzwa na mambo ya maendeleo yamefanywa jamii ya Ogiek. Wale ambao tulikuwa tunapitana nao kotini waliacha yale maamuzi, wameenda kando, wanajifanya kana kwamba wanafurusha watu, na nilihali ni wale jamii ya Ogiek wanafurusha. Kutenga ile ardhi ya kupeleka wale ambao wameathirika, hawajatenga. Kuvunjilia mbali vyeti vya kumiliki ardhi ambazo ni kule Mao ili waweze hiyo mpango iweze kufanyika, wamekataa kufanya. Kutengeneza register na kufanya usajili ya kujua jamii ya Ogiek yote ambayo iliamrishwa iweze kufanya settlement, wamekataa kufanya. Ile ambayo tumeifanya wamekataa kukubali. Kwa hivyo kwa kifupi, watu walio ndani ya serikali hawana nia ya kutunza Mao, wana nia ya kufurusha watu ili kuamusha hisia za kisiasa, na ndio sababu inaendelea kuleta mambo mingi. Mpaka swala la Mao linaonekana ni mambo swala la kisiasa na sio swala la kuhifadhi. Sasa
mazingira yameharibika, maji imekauka, chemchemi ya maji imevamiwa, hali ya maisha ya Ogiek imeathirika. Tukiangalia kwa kifupi, Ogiek wanaendelea kwa maskini, wanaendelea kupotea, assimilation inaenda juu, ile manufaa ya yani wao kutunza msitu ya Mau kwa miaka 170 iliyopita hadi kufikia sasa inaendelea kupotea. Kwa hivyo nchi dunia inapozungumza mambo ya kuhifadhi mazingira, kwanza turudi pale ambapo mambo yaliweza kuharibikia. Ile jamii ambayo ilitunza mazingira, tuwarudishie msitu wao na tuwarudishie ardhi yao watunze. Serikali iende itunze ile ardhi ambayo jamii zingine wameshindwa ni kutunza, ili waweze kusaidika. Kwa hivyo kwa kifupi, tukitaka kutunza Mau, tuondoe miti ya biashara iliyoko kwa chemchemi ya maji, tuondoe zile jamii ziko nyanda za maji ambao hawakustahili kuwa huko, na wale ambao wataadhirika kwa hizo jamii zingine watafutiwa ardhi mbadala, na jamii waje kuwarudishia ardhi yao na warudishie mazingira katika zile ardhi binafsi ambazo watapatiwa. Naam, asante Bwana Toet. Na umezungumzia swala la kuwepo kwa jamii zingine ambazo zinaishi kwenye msitu wa Mau tangu mwaka 1995 ambapo mabadiliko yalianza kuwepo kwenye msitu ule. Je, juhudi ambazo mnafanya kama jamii ya Ogiek ya kuweza kufufua mazingira mazuri kwenye msitu ule zinaendelezwa na jamii zingine ambazo zinaishi pale, ama ni nyinyi tu mnafanya shughuli hizo? Kwa sasa siwezi kusema kwa kikamilifu kwamba kuna juhudi ambazo zinaendelezwa na hizo jamii zingine, kwa sababu ilipotungwa sheria ya KEPHIS ile ya 2005 alafu 2016, hiyo sheria ilileta kikundi inaitwa Community Forest Association, ilileta pia makundi mengine ambayo inaitwa Water Resource Users Association, ambazo wamekuja kutumia yale msitu wao, wametoka nje. Na watu wanapokuja hawakuji kwa minajili ya yale mambo ambayo ni ya conservation, ni kama kwa access resources ili kuweza kuwafaidisha members zao. Kwa kifupi, hiyo sheria inataka iangaliwe, inataka pia iangaliwe sheria ya ajira. Haiwezi kuwa foresters wanatoka jamii fulani, wale ambao wanaitwa rangers wanatoka jamii fulani. Inatakana hiyo mambo ya governance ya Kenya Forest Service iangaliwe kwa undani, jamii zote zihusishwe, na hata kuangalia masuala ya ufisadi ambayo inaendelea kuchangia kwa mambo ya misitu, kwa sababu kwa msitu fomila wa jamii fulani, wale wanaharibu ni wa jamii nyingine, wale ambao wanabeba lawama ni jamii ya Ogiek. Na Bwana Toet, tumesikia kwamba jamii ya Ogiek inakuwa ikibeba lawama zaidi, lakini nataka tuangalie athari ambazo nyinyi kama wananchi ama kama jamii mnazihisi, na si nyinyi peke yake. Manake msitu wa Mau unapolia, basi wanaopata majonzi ni taifa jumla la Kenya. Sasa hivi umezungumzia kwamba kiwango cha maji kimepungua, na maji yanapopungua katika eneo la Mau linaathiri hadi Musoma kule Tanzania. Hivi viwango vya maji vilikuwa vipi na sasa hivi vimepungua kwa kiwango gani, na mmeathirika vipi hadi kupata maji? Maanake inasemekana kwamba iwapo mikakati haitawekwa kimataifa katika miaka 10 ijayo, basi viwango vya maji Kenya nzima vitazidi kupungua na kudidimia. Sijui kauli zenu ni gani kuhusiana na kupungua kwa rasilimali hizi adimu. Tunataka kurudisha ile elimu jamii ile ilikuwa ya mwanzo, ambayo ukiangalia chemchemi ya maji, zile invasive species zote zitolewe, zile miti za biashara zilipandwa huko ziweze kutolewa, tuweze kuchunga zile chemchemi ya maji, turudishwe ile asili yake ili iweze kubonyea bonyea. Turudishe miti kama mianzi ambayo ilikuwa inasaidia kuhifadhi maji. Kuna hizi mito ambazo zinateremka kwenda kwa mabahari. Kando za mito pia imetolewa hiyo forest cover yote, inatakana kuwa na sera ya kwamba kando za mito iwe conserve mpaka mwisho. Alafu pia masuala ya umaskini ambayo imechangia, serikali inatakana iweke pesa mingi ya kuhakikisha mambo ya hospitali imepatikana, watu wasiende kuharibu msitu. Mambo ya education ya wanafunzi wa Ogiek na wale wa jamii zingine wako Mau imeweza kuboreshwa, na pia mambo ya ajira iweze kuboreshwa, na mambo ya kilimo hii kuwe na ile kilimo ambayo iko na mapato, inafanya watu kubakisha pesa kwa mfuko. Juu watu wakikuwa maskini, basi unajua mambo vile yanaendelea kufanyika. Pia kingine tunasema ni kwamba ni kuzuilia na kuweza kupunguza idadi ya watu ambao wanakuja kwa nyanda, kwa area za misitu, ili kuhakikisha ya kwamba population isiende juu. Pia
serikali ikiamuliwa kutengeneza register, tunataka hiyo register itengenezwe, itumike kuseta ugeti, tuseme ndio hawa tumewaseto na maendeleo yenye tumewapatia ndio hii, na hiyo register irudishwe mahakamani pamoja na ile pesa serikali imetengea ya kufidia jamii ya ugeti, kwa sababu wao ndio wameleta hii umaskini kwa muda mrefu kupitia kwa policies na wafanyikazi wao. Tukifanya hivyo basi tutakuwa tumetunza mao kwa sababu Joseph, bwana Joseph Towet, kwa kauli zako hizo na tumesikia kwa kina vile mtazamaji na umezisikia jamii hizo za Ogiek zikizungumzia athari hizo za kutoulinda msitu wa Mau, wao wakisema kwamba wao hawafai kulaumiwa, lakini athari inaweza kusikika na kila mtu, si jamii ya Ogiek peke yake, hata wale walioingia katika msitu ule na kuuharibu. Sasa hivi vyanzo vya maji vimeweza kupungua, lakini hatujaachia hapo, kuna wengi ambao tunazungumza nao kuhusiana na swala hili la kuweza kudhibiti masuala ya hali ya hewa, ama vipi Hadia? Na Miri hujakosea, atunaye pia vile vile ambaye tunaongana naye kwenye njia ya simu, ambaye ni afisa msimamizi wa mpango kukabiliana na mabadiliko ya hali ya hewa na vile vile kawi, Irene Maura kutoka shirika la WWF. Sijui kama unanipata vizuri Irene. Na kupata vizuri, hamjambo? Na mswa dakta. Na tumezungumza na baadhi ya wazee kutoka jamii ya Ogiek, ambapo walikuwa wanatoa lalama zao kuhusiana na juhudi zilizopo kwenye msitu wa Mau katika kulinda mazingira na kuweza kukabiliana na zile athari ambazo zipo katika mabadiliko ya tabia nchi. Wewe kama afisa unayesimamia mpango ambao unanuia kuweza kubadilisha masuala kama yale, masuala ambayo yalizungumzwa kwenye mkutano wa COP 21 kule jijini London, unahisi kwamba yanaweza kubadilisha hali athari za hali ya hewa humu nchini, ama itakuwa bado kuna juhudi nyingi ambazo zinahitaji kufanyika na serikali? Asante sana, hamjambo tena. Na kulingana na mazungumzo yanavyoendelea, kuna jambo au vipengele ambavyo vinaendelea vizuri, kama huu mpango wa kuhifadhi misitu, kuendelea kuhifadhi misitu zaidi. Lakini kwa upande mwingine ukiangalia kama upande wa pesa, climate finance kwa Kiingereza, bado unahitaji makubaliano zaidi. Maana nchi za dunia wakati wa waliagana ya kwamba kungekuwa na $100 billion dollars set aside to address mambo ya mabadiliko ya hali ya anga. Lakini tunapozungumza kwa sasa ni 79 billion peke yake ambazo zimeweza kutengwa. Na hii pesa ilikuwa hiyo ya kila mwaka. Kwa hivyo inamaanisha ili tuweze kuangazia mambo ya mabadiliko ya hali anga tunahitaji fedha. Lakini hizo fedha bado hatuna za kutosha. Kwa hivyo serikali, wahifadhi wote wanafaa wahimize hii promise yao ya kuweka $100 billion to support climate finance. Na ukiangalia upande wa Kenya kwa mfano, Kenya imesema ya kwamba kwa nationally determined contributions zake inataka ku meet greenhouse gas emissions target, kupunguza na asilimia ya 32%. But iweze kufikisha hii commitment, serikali imesema ya kwamba mwanzo itakuwa na adaptation na mitigation actions. Na kwa hizo adaptation na mitigation actions, pia imesema ya kwamba itaweka pesa kando za kuweza kuhifadhi hii commitment. Na kwa Kenya, serikali ya Kenya imesema ya kwamba 75% of that climate finance it will come from international commitments, na 21% itatoka kwa domestic commitments. Na upande wa labda nikukatize tu kidogo, Irene, naomba nikukatize kidogo. Kwenye hotuba ambayo alitoa Rais Uhuru Kenyatta kwenye lile kongamano la COP 26 kule nchini Scotland, alizungumzia nchi ya Kenya kuwa na 90% ya uzalishaji wa kawi kwa njia mbadala ambazo zinaweza kuhifadhi mazingira. Labda unaweza kutufafanulia hatua hii tumeipiga kivipi na ni njia zipi ambazo sasa hivi tumezitumia kufikia sasa? Hii hatia ya kawi safi, Kenya tunaweza kusema katika nchi ya Afrika inaongoza. Maana ya kwamba more than 70% ya kawi inayotumika huku Kenya inatoka na kawi safi. Kwa mfano geothermal, tuko na hydro, tuko na solar, na pia tuko na wind. Lakini ili tufike hiyo 100%,
lazima kila mtu tushikane ili tuweze kuhakikisha ya kwamba tunaweza ku take advantage of the natural resources tuko nazo za kawi ili tuweze kukuza sekta ya kawi yenyewe. Na kufanya hivi pia bado pesa inahitajika. Kawi ni an expensive intervention because unatengeneza infrastructure, unahakikisha ya kwamba you are able to actually distribute the power to the community. Huo ni upande mmoja wa stima. Kuna upande mwingine ambao pia rais wa Kenya alizungumzia mambo ya upande wa upishi, ya kwamba Kenya ina commit kuwa na access to clean cooking for all by 2028. Na ndio iweze kufikisha hii agano, inamaanisha ya kwamba lazima kuwe na kwa mfano incentive ili wananchi waweze kutumia hizi njia mbadala ambazo hazileti madhara kiafya. Kwa mfano unapotumia ile jiko ya mawe tatu ina moshi nyingi, kwa hivyo hiyo inaadhiri hali ya watu kiafya. Na ukiangalia pia inaadhiri pia tuseme misitu au hizi misitu ziko ndani ya nyumba kwa sababu watu wanatumia kuni kupikia. Lakini ukiangalia njia mbadala utapata ya kwamba kama watu wanatumia hizi jiko ambazo zime za kisasa hazitumii kuni nyingi au makaa nyingi, kuna gesi pia ambayo watu wanaweza kutumia. So tukiunganisha mambo ya stima za kutumia kwa nyumba, kuendeleza biashara na tuangalie upande wa kupika, inamaanisha ya kwamba kama Kenya au kama nchi tutaweza kuafikia ile ile 32% greenhouse gas emissions reduction commitment. Lakini haimaanishi ya kwamba ni tu serikali inafaa kufanya hivyo. Wadau wote wa shirika, private sector, benki, kila mtu tunafaa kukuja pamoja ili tuweze kuhakikisha tumeweza kuachieve hizo target. Naam, Irene Mwaura, labda nikikuuliza maswali mawili ya mwisho ambayo utajibu kwa kipindi cha dakika kama nne hivi. Tumeona kwamba katika ile ripoti ya IPCC inasema kwamba katika miaka kumi ijayo huenda tukajipata kwamba tutakuwa na hali mbaya ya hali ya hewa iwapo hatutaweka mikakati. Je, unaona hili kongamano linaloendelea la COP26 litatoa maono mazuri, litatoa hali ambayo hatutajipata hapo katika miaka kumi ijayo? Vile vile katika miaka kufikia mwaka 2025 kutakuwa na uhaba wa maji duniani nzima. Je, hizi hali tunaweza kuzirudisha? Ni kweli ya kwamba hali ya anga tusipochukua hatua zozote itaendelea kuharibika zaidi. Na ikiharibika inamaanisha wananchi, economy na pia wanyama ambao Kenya inatarajia kupata riziki itakuwa affected. Inamaanisha ya kwamba kwa wakati huu kulingana na vile COP inavyoendelea kuna commitments kadhaa zimefanywa. Kwa mfano ikikuja ni mambo ya climate finance under the adaptation fund, kuna nchi tofauti zimecommit kuongeza pesa. For example, the EU wamecommit kuongeza 100 million euros. Hiyo ni njia inayofaa tufuate kama kila mtu. Lakini kwa upande mwingine, kama hakutakuwa na very exact commitments on to address kwa mfano adaptation especially for developing countries kama Kenya, then bado tutakuwa bado tunaumia kidogo. Na kama Kenya tumeanza mikakati ya kuhakikisha ya kwamba hii makali ya mabadiliko ya hali ya anga haitatuadhiri zaidi. Kwa mfano serikali iko na miradi ya kupanda misitu au kuongeza misitu, forest cover to 10%. Shirika la WWF pia tunaungana na serikali kuhakikisha ya kwamba tunachangia kufikisha hiyo 10%. Na pia tunahakikisha kwamba Wakenya pia kwa sehemu zile tunazofanya kazi wanaelimishwa kuhusu ni mikakati gani wanaweza kuchukua ili wasisikie makali ya mabadiliko ya hali ya anga kwa muda huu na kwa miaka ijayo. Kwa mfano kuhakikisha ya kwamba wanahifadhi mazingira,
Ya pili wanaweza ku harvest maji or water harvesting, ili wakati kuna kiangazi au maji haipatikani wanaweza kupata maji. Na ukiangalia kuhusu water scarcity, yes, Kenya is a water scarce country as of now, but tukiweza kuhifadhi mazingira yetu na tunajua ya kwamba mazingira na maji yanahusiana, itamaanisha ya kwamba tutaweza kupunguza makali ya mabadiliko ya hali ya anga. Lakini sio Kenya tu inafaifanya, bali kila mtu kutoka dunia lote. Naam, shukrani sana. Ni Irene Mwangi huyo ambaye ni afisa wa msimamizi wa mipango kuhusiana na kawi katika shirika la WWF. Tumshukuru sana kwa kutupatia muda wake na kutuweza kutufafanulia kile kinachoendelea kule Uskoti katika mji wa Glasgow, ambapo COP26 inaendelea, ambalo ni kongamano la mataifa hususan kuangazia mazingira na vipi ambavyo tutaweza kudhibiti mabadiliko ya tabia nchi. Na kufikia hapo tunaenda pumziko fupi hadi ya Naam, Sulemanieri. Na mtazamaji, kitu ambacho kinashtua zaidi ni kwamba kuathirika kwa mazingira kunaathiri uchumi, kunaathiri shughuli zingine za kibinadamu ambazo zinapelekea mtu kuweza kujikimu kimaisha. Baada ya pumziko hili fupi, tutakuwa tunakujuza zaidi yaliyojiri na kugonga vichwa vya habari. Usibanduke ulipo.